Mtazamaji, maafisa wa polisi wameweza kukimbizana na wafuasi wa muungano wa Azimio moja wa Kenya ambao wameweza kujitokeza kwa wingi zaidi upande wa Nairobi CBD baada ya kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya kuweza kuwaambia kwamba waweze kupatana upande wa ufungamano hall kuja kujadili ni ipi njia sawa ya mrengo huo pamoja na ni maneno yepi ambayo yatakuwa yanazungumziwa katika ule mkutano wa bipartisan baada ya kuweza kubainika kwamba Rais William Samoei Ruto pamoja na muungano wake wa Kenya Kwanza wameweza kubagua baadhi ya vipengele ambavyo waliweza ama baadhi ya hoja ambazo waliweza kuzi underline chini kwamba zije kushughulikiwa katika mazungumzo hayo ya bipartisan ambayo yaliweza kuitishwa na Rais William Samoei Ruto. Odinga anasema kwamba ile mkutano ambao utakuja kujadili ni kuweza kushughulikia yale masuala ambayo Rais William Samoei Ruto ameweza kuyatupilia nje kutoka kwa ule mkutano ambao utakuja kufanyika jijini Nairobi, kama vile kuweza kufunguliwa kwa seva pamoja na kuweza kurudishwa kazini kwa Cherera 4 na wengine. Maafisa wa polisi umeweza kuwatawanya vikosi ambao vilikuwa vimeweza kujiandaa kuweza kupatana na Rais Raila Odinga upande wa ufungamano hall.